utekelezaji wa dira hizi mbili unategemea uwepo wa utumishi wa umma wenye uwajibikaji thabiti, unaosimamia kwa ufanisi sera na mipango ya serikali, na unaotoa huduma bora kwa wananchi na hatimaye kujenga imani kwa wananchi na serikali yao. Vile vile, kutokana na mageuzi makubwa ya kiteknolojia yanayoendelea duniani, inatarajiwa kuwa utumishi wa umma hapa nchini utaendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia hizo. Hivyo ni muhimu kuhimiza matumizi ya teknolojia mbalimbali ikiwemo akili bandia katika kurahisisha utoaji wa huduma, kupunguza urasimu na kuongeza uwezo, lakini pia kupelekea uwajibikaji kwa wananchi. Sambamba na hili, utumishi wa umma unaotarajiwa unapaswa kujikita katika kuhimiza ushirikiano wa dhati kati ya serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Ndugu washiriki wa kongamano, nitoe rai kwa vyuo vyetu hivi viwili, Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania na Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar, kuhakikisha wanajikita katika misingi ya uanzishwaji wa vyuo vyote viwili. Misingi hiyo ni kutoa mafunzo, kufanya tafiti tumizi na kufanya ushauri wa kitaaluma. Kwa kuzingatia misingi ya uanzishwaji wa vyuo hivyo, napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Mosi, kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa yalenge katika kujenga utumishi wa umma wenye sifa stahiki, uadilifu, uzalendo wa kitaifa, moyo wa kujituma, weledi, uwajibikaji na kufanya kazi kwa bidii kwa maslahi ya taifa letu. Pili, kutoa na kusimamia kikamilifu mafunzo ya lazima katika utumishi, ikiwemo mafunzo elekezi ya awali kwa watumishi wa umma wapya na kuhakikisha yanawafikia watumishi wengi zaidi katika ngazi zote za utumishi wa umma. Aidha, mafunzo ya umahiri kwa kada mbalimbali ambayo yamewekewa kisheria. Tatu, kuimarisha matumizi ya matokeo ya tafiti tumizi na shauri za kitaalamu zikazosaidia serikali za pande zote mbili za muungano kutatua changamoto mbalimbali za kiutumishi, ikiwemo kuchangia kuboresha sera, mipango na miongozo mbalimbali ya kiserikali. Nne, vyuo kushirikiana na wizara mama kubuni mifumo itakayowezesha watumishi wa umma kujenga tamaduni za kujiendeleza kimaarifa ili kuendana na kasi za mabadiliko ya kiteknolojia na kiutendaji kwa lengo la kufanikisha utekelezaji wa dira hiyo ya mwaka 2050 kwa pande zote. Kongamano hili ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira ya serikali katika kufanikisha dira ya taifa ya maendeleo ya 2050 ambayo inalenga kujenga taifa lenye uchumi imara, ushindani na ustawi wa wananchi na huduma bora. Mkoa unaendelea kuhamasisha watumishi wote kufanya kazi kwa bidii, kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na kuweka mbele maslahi ya wananchi. Huduma bora kwa wananchi ndio msingi wa kujenga imara na kuleta maendeleo endelevu. Mafanikio ya dira hizi hayategemei tu uwepo wa sera, mipango madhubuti na mikakati ya serikali katika kuleta maendeleo ya nchi yetu, bali pia yanategemea kwa kiwango kikubwa uwepo wa utumishi wa umma wenye weledi, wajibikaji, maadili mema na nidhamu ya kazi, ubunifu na uwezo wa kuendana na mabadiliko ya teknolojia pamoja na mahitaji mapya ya maendeleo katika mazingira ya dunia yanayobadilika kwa kasi.